Unaitwa nani? Naitwa Kudra Abdu Mamoyo. Okay. Tungependa kwa Tanzania kujua kwamba unajishughulisha na nini na labda talent yako na vitu kama hivyo. Talent yangu mimi ni mchezaji wa mpira. Ndio malengo yangu maalum na nategemea. Cha kwanza mimi Simba ni simu ninayoipenda, ila Monson ni mchezaji namuelewa sana, ila anachukiza kutokana na siasa zake anazoifanya ndani ya uwanja. Simba na Yanga ni utofauti mkubwa. Simba kwa sababu ina wachezaji wenye uelewa afu wanajua. Na ndio maana nitoka kuipenda hiyo timu. Unafikiri wapi tunakwama ili kuweza kufikia malengo? Napokuwa mimi ni support sina, ila uwezo nao na mimi ninavyojiamini, ila sehemu ya support sina kufika malengo yangu. Support. Okay. Sasa kwa mfano mtu amejitokeza sasa anahitaji kukusupport. Anakuuliza, bwana wewe kipi ambacho kimepungua katika talent yako ili uweze kufikia katika level ambayo unataka, utamwambia nini na nini? Malengo yangu mimi mkanda pata viatu vizuri, mwenye kuvipenda na nikafanya mazoezi kwa nguvu, basi malengo nitafikia na nayataka. Okay. Umeanza talent hii imetokea wapi? Labda chimbuko lake na vitu kama hivyo. Chimbuko langu ni familia yetu sisi, mimi ndo wa kwanza kupenda mchezo wa mpira na malengo nao ndo maana nafuatilia. Sawa. Okay. Sasa hem tupe story fupi wa Tanzania wakujue. Dula kama Dula. Yaani tupe lini ulianza mpira mpaka leo tupo hapa. Mpira nimeanza mpira sana tangu kama 2010, sikosei, nimeingia kwenye mchezo wa mpira rasmi, ni kujielewa na kufanya mazoezi ya nguvu. Kwa maana kwa sasa hivi sasa unachezea labda timu gani au labda bado ndio upo mtaani? Kwa mimi hapa sasa hivi nipo mtaani, tunakodiwa sehemu mbalimbali kuwasaidia vijana na kupata posho mbalimbali. Bado sijafika kwenye timu maalumu yani. Wewe ni mchezaji gani ambaye amekushawishi wewe mpaka ukapenda mpira? Chama. Ni mchezaji ninayempenda na mwenye mafanikio na muelewa anachokifanya uwanjani. Ndugu zangu, ninachopenda niwaambie, mimi malengo yangu ni mpira na napenda nifike mbali. Na nahitaji mdhamini hiyo ni support ya kufika upote ninapotaka mimi. Na namba zangu za simu ni hizi hapa. 06 76 66 52 84. Hizo namba zangu za simu. Kama mtanipa juhudi, basi na mimi nitajitahidi zaidi. Na nahitaji nifike mbali kwenye usalama wa mpira. Kama natokea mdhamini wa kumdhamini na nikafika sehemu ninapotaka, kwanza nitashukuru na nitajitahidi zaidi ninavyojua.